Ventisi napiga goli ya kwanza. Jive naye napiga goli ya kwanza. Cristiano. Nasema Juventus hawakunulisha mali yasi. Sasa tunaingia mumita hivi premier periode naisha 0-0. Tuchunge baadaye matokeo ya deje mita. Martin. Kalundu itakuya. Habana franga. Eh sasa. Goli. Espanya na Ligue 2. Kama nikita mwana kama takapiga. Qual o tiro que me corre?
Capito!